Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu haya ya kambi ya wateule, na ili tukalipokee neno lake Mwenyezi Mungu. Na tumekuwa tukiangalia msururu wa mafundisho na neno la kuhimiza katika kitabu cha Hosea sura ya 11 mstari wa 8 na wa 9. Biblia inasema niwezeje kukuacha Efraimu? Niwezeje kukuponya Israeli? Niwezeje kukufanya kama Adma? Niwezeje kukuweka kama Seboumu? Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zimewaka pamoja. Mstari wa 9, sitatumia ukali wa hasira yangu, sitorudi kumwangamiza Efraimu, kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Baba, nena nasi kupitia hili neno lako siku ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, tumia hili neno kujivutia watu kwako, kujirejeshea watu. Mungu wetu, tumia ujumbe Mungu wetu kuwapa watu wako hakikisho kwamba wewe ni Mungu wao, hautawaacha wala hautawapungukia. Tumia hili neno Baba kufungua macho ya wengi. Tumia hili neno Baba likawe nuru na mwanga, na ambao utaingia katika giza na giza litaondoka, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hili neno nimelipa kichwa Mungu anatuuliza. Mungu anakuuliza, Mungu ananiuliza, kwa ujumla Mungu anatuuliza. Mungu anakuuliza, ninawezaje kukuacha? Mungu anakuuliza hilo swali. Kuna uwezekano kweli mimi nikakuacha? Haiwezekani. Ujumbe wa leo nimeupa kichwa Mungu anakuuliza, ninawezaje kukuacha? Labda umekuwa katika matatizo, labda umekuwa katika changamoto na unaona kana kwamba Mungu amekuacha. Mungu anakuuliza, mimi nikuache? Mimi siwezi nikakuacha. Hakuna vile ninaweza nikakuacha, hakuna vile ninaweza nikakusahau. Lakini ukiangalia katika neno la Mungu linatuambia vizuri zaidi, ni uovu wetu na dhambi zetu na ambazo zinatufarakanisha na Mungu, zinatutenganisha na Mungu. Kwa hivyo Mungu hawezi akatuacha, na hivyo tunapoangalia sura hii ya 11 tunaona hapa ni Mungu sasa anaonyesha pendo la mzazi kwa mwanawe, na Mungu anakuwa anaonyesha pendo la mzazi kwa Israeli licha ya wao kuendelea kuabudu miungu ya Baali na miungu mingine. Na hivyo Mungu anakuwa anatoa onyo, na anapokuwa anatoa onyo pia anakuwa anatangaza au kuleta ahadi ya kuwarejesha. Na hivyo Mungu katika hichi kifungu anaonyesha upendo. Yeye ni Mungu anayependa, Mungu na ambaye huvunjika moyo kutokana na watoto wake kuwa waasi. Maana tumeona anaonyesha upendo wa mzazi kwa watoto wake. Kwa hivyo mzazi na ambaye anapenda watoto wake wanapoasi, wanavunja moyo wake. Mungu anakuwa anaonyesha upendo wake na ambao ni thabiti, upendo na ambao hauwezi ukakoma, maana Mungu mwenyewe ni upendo. Na hivyo tunaposoma hapa Biblia inakuwa inasema vizuri, ninawezaje kukuacha Efraimu? Nazungumzia Efraimu ni ufalme wa kaskazini, na ambao ni Israeli ndio ulikuwa unajulikana Efraimu. Nimewezaje kukuponya Israeli? Niwezeje kukuponya? Niwezeje kukufanya kama Adma? Yaani Mungu kama kuna lugha nyingine, Mungu anauliza, nitawezaje kuwarejesha nyinyi muwe wangu? Nitawezaje kuwaponya ilali mko mbali na mimi? Nitawezaje kukufanya kama Adma? Ninawezaje kukuweka kama Soboimu? Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zimewaka pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anazungumza, na pia anazungumza na wewe unayenitazama.
Mungu anauliza atakuponyaje na ilhali uko mbali na yeye? Mungu anakuuliza hivi, nitakukomboaje na ilhali uko mbali na mimi? Umeniasi, umeabudu miungu mingine, nitakuokoaje na ilhali hutaki kunisikiliza? Haya ndio maswali Mungu anatuuliza siku hii ya leo, na Mungu anatuambia hivi na anatuuliza, mimi nitawezaje kukuacha? Siwezi. Kwa hivyo Mungu anaonyesha pendo lake kwetu. Biblia inasema kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanaye wa pekee, ili yule amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele na milele. Mungu anataka umwamini. Mungu anataka urejee kwake, umwamini. Mungu anataka umwamini na ili usiangamie. Mungu anakutaka. Mungu hataki uendelee kutaabika. Mungu hataki uendelee kuhangaika. Mungu hataki uendelee kukaa katika hilo bonde la taabu. Mungu anataka akukomboe, lakini kuna sehemu yako ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona Hosea, Mungu kupitia Hosea anakuwa anatoa ujumbe kuhusiana na huruma ya Mungu. Mungu anasema huruma yangu sasa imewaka. Mungu anazungumza kama mzazi aliyemzaa mtoto na ameona mtoto akipotoka, ameona mtoto akiwa mwasi, na anazungumza kwa upendo, anazungumza kwa kubembeleza, akurejeshe wewe kama mtoto wake katika njia zake. Huruma ya Mungu haishindi hukumu yake. Bwana Yesu asifiwe. Ama huruma ya Mungu hushinda hukumu yake. Ndio Mungu ameachilia hukumu. Hata waleo, angalia, Biblia sinasema hakika nafsi itendao ya dhambi itakufa. Lakini angalia, bado hujakufa. Hata licha kwamba umetenda uovu wote, bado hujakufa, maana ni Mungu, huruma zimewaka ndani yake. Anasema katika kitabu cha Maombolezo, huruma zangu zi mpya kila asubuhi. Ni kwa sababu ya huruma zangu amwangamii, zi mpya kila asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Mungu anakuja siku ya leo, anatuuliza atawezaje kutuacha? Hawezi akatuacha, maana amejawa na huruma, amejawa na upendo kwetu sisi. Atawezaje kukuacha wewe? Mungu hataruhusu uangamie. Mungu hataki uangamie, ndio maana anakubembeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huruma ya Mungu hushinda hukumu yake. Mungu ananena kama mzazi mwenye upendo. Haki ya Mungu inachanganywa na rehema, na ndio maana anatuambia katika neno lake tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, na ili tuweze kupata rehema na neema itakayotusaidia, the mercy seat. Mungu anatawala kwa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatawala kwa rehema, na ndio maana huruma zake hushinda hukumu zake, maana yeye ni upendo. Mungu ni upendo, na upendo unadhihirika kupitia huruma. Upendo ni huruma katika matendo, na hivyo ndio Mungu wako hawezi akajikana, na hivyo anakulilia wewe unayenitazama. Ndio, haijalishi umefanya nini, Mungu anakuambia bado nitawezaje kukuacha? Nitawezaje kuangalia ukiendelea kuhangaika? Nitawezaje kuangalia ukiendelea kutaabika? Mungu hilo anauliza ni swali la huruma, swali la mzazi. Mungu anachagua huruma badala ya maangamizi. Mungu hataki kukuangamiza. Mungu ni neno lake litakuangamiza, yeye ni neno lake, lakini the same time ni Mungu na ambaye anasimama na neno lake. Iwapo wewe mwaminifu, yeye ni mwaminifu, tukitubu anatusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa, hata pale adhabu inapostahiliwa, pale adhabu inafaa, moyo wa Mungu huelekea kwenye rehema. Angalia, hata mala unastahili kuadhibiwa, hata mala hukumu inafaa kuwa juu yako, bado moyo wa Mungu umejawa na huruma. Bado Mungu, fadhili zake ni za milele na milele. Mungu hataki kumwona mwanadamu yeyote akiangamia. Bwana Yesu asifiwe. Maana anatupenda,
Angalia hapa, pokea huruma ya Mungu binafsi katika maisha yako. Onyesha rehema ya Mungu katika mahusiano yako na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nauliza, niwezeje kukuacha Efraimu? Eka jina lako hapo. Niwezeje kukuacha Benson? Niwezeje kukuponya Benson? Niwezeje kukufanya kama Adma? Niwezeje kukuweka kama Sebeumu? Moyo wangu umegeuka ndani yangu, huruma zangu zimewaka pamoja. Na anaendelea kusema, sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Efraimu. Huruma zinatawala, ni Mungu anayetawala kwa huruma. Ndio maana alimtoa mwanawe wa pekee, kutokana na huruma zake, kutokana na pendo lake kwa mwanadamu. Sitorudi kumwangamiza Efraimu, kwa maana sitakutesa tena, kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu. Mimi ndiye aliye mtakatifu katikati yenu, wala sitaingia ndani ya mji. Sijui umepotokea wapi mimi, sijui nini hilo Mungu anakulilia kwalo. Mungu anakuambia jilainishe, rudi kwangu. Mimi sitaki kukuangamiza, mimi sitaki uendelee kutaabika, mimi sitaki kukutenga pamoja na wale waliohukumiwa. Yule mwovu shetani ashahukumiwa tayari. Mungu anakuambia ninakupenda sana, mimi ninatawala kwa rehema, mimi ni upendo. Mimi mwenyewe unaponiangalia mimi ni upendo, na ndio maana natuambia tuonyeshe huruma zake. Onyesha rehema ya Mungu katika mahusiano yako na wengine. Samehe wengine, maana kutosamehe ndiko Mungu anakuuliza, nitawezaje kukuponya na hujasamehe? Mungu anakuuliza, nitawezaje kukupandisha cheo na bado umebeba watu katika moyo wako? Nitawezaje kukuacha? Siwezi, maana mimi ndimi niliyekuumba na nitafanya juu chini kuhakikisha uko upande wangu. It's simple. Unde ujumbe wa Mungu kwetu siku ya leo. Wewe ambao unainitazama unahisi kana kwamba huwezi komboleka, Mungu anakuuliza, nitawezaje kukupoteza wewe? Nitawezaje kukuacha? Ni wewe kugeuka na utubu, ugeuke kwa moyo wa unyenyekevu, moyo wa toba, na utubu, urejee katika njia za Mungu, na atakutenda hilo unataka akakutende. Uko pale unanitazama siku ya leo, unasema, Benson mchungaji, siku ya leo hilo neno ni langu. Mungu amenitafuta kwa kipindi kirefu, na siku ya leo ninataka kumpa maisha yangu. Siku ya leo ninataka kutubu. Siku ya leo ninataka mzigo wa kutasamea ukaondoke. Uko pale unasema vile. Kwanza nataka nianze na wale wanataka kuokoka. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Uokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea. Nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu, aniongoze kwenye safari ambayo nimeianza siku hii ya leo, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naokoka na kuamini. Amen. Na umeomba hilo ombi, umeokoka. Niandikie ujumbe mfupi kwa 0792593648 0792593648. Uko pale umeshindwa kusamehe, nataka siku ya leo ufanye kimakusudi kuachilia uliowabeba, kuachilia huo uchungu, maana Biblia inatuambia tusiruhusu shina la uchungu limee ndani yetu. Na hivyo ningependa tuombe kwa pamoja. Au wameokoka au wangependa kusamehe, wangependa Mungu awawezeshe wakasamehe na waonyeshe rehema katika mahusiano yao. Tunaomba kwa pamoja. Baba, ni asante kwa neno lako na ambalo limekuja kwetu kwa njia ya rahisi na njia ya uwazi.
Mfalme mkuu na mtakatifu uketie juu zaidi, tunakushukuru na kulihimidi jina lako takatifu. Ni asante kwa kunena nasi, ni asante kwa kutuonyesha pendo la mzazi na pendo lako juu ya maisha yetu. Asante kwa rehema zako Mfalme mkuu na mtakatifu. Na kushukuru kwa wana ambao umewaokoa siku ya leo, kawadhibitishe katika wokovu, kawainue Baba, kawafufue, kawainue na ukawasimamishe mbele yako Baba. Wacha wakakufahamu na kaujue zaidi kwa utukufu wa jina lako. Pia kuna wanaomba neema ya kusamehe, neema ya kuonyesha rehema katika mahusiano yao Baba. Wametamani hilo njema, wacha neema yako Baba ikawajae, wacha neema yako Baba ikawabebe kwa utukufu wa jina lako Mfalme mkuu na mtakatifu. Ninakushukuru na kulihimidi jina lako takatifu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba, na hata kwa asubuhi nyingine na ambao umeweza na kutupa Mungu wetu Mfalme mkuu na mtakatifu. Wewe jitukuze Baba, wewe jiheshimishe tunapoendelea katika shughuli zetu za siku. Katuongoze, katumulikie Baba kwa utukufu wa jina lako. Wewe uketie juu zaidi, jiheshimishe, jitukuze Baba kupitia hili neno lako, kwa kugeuza nafsi za watu wako kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku hii ya leo. Mimi naitwa mchungaji Benson Mwanza. Hili neno limekuwa la baraka kwako, unaweza ukamtumikia Mwenyezi Mungu, unaweza ukasapoti huduma na Mungu atakubariki, na ni kupitia M-Pesa 0792593648 0792593648. Ukiwa nje ya Kenya unaanza na kodi ya Kenya +254 792593648, au kwenye PayPal address ni bnsnmwanza@gmail.com. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, mi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.